وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد حتى ما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله اسبقوا بإذن من يزمون ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم na wajifundishe yanaowadhuru wala hayanufaishi, yani wajifundisha mambo ambayo ndani yake pana madhara, na hakuna madhara makubwa zaidi yaliyo katika sihiri za upuuzi ambazo kwamba hazina faida yoyote kulikoni madhara ya kuvunda nyumba za watu. Na ndio ukija ukisoma katika vitabu vingi vilivyoandika va uchawi va sihiri va falaki utapata kauli na utumika ni hini hini. Oma bana la takfur inama nahnu fitna, usikufuru sisi ni imtihani. Bana hii twalisamu hili ama wifqi hili usiandike, tahadhari, hii humvuta mtu kiasi cha siku saba mtu tayarisha kusimamia mlangoni uko eh. Lakini tahadhari usije ukamwandikia mtu ambaye ameolewa, siatumika, sio ndio hiyo. La takfur inama nahnu fitnatun. Sasa ule ni uchafu, ni madhara, kwa nini uweke uiandike? Kwa hivyo yule aliandika ni mpotevu kama Harut na Marut, na yule anayepokea naye ni mpotevu kwa kwamba amedanganyika. Wayataallamuna ma yadhurruhum wala yanfa'uhum, wajifundisha yanaowadhuru wala yasiyowanufaisha. Walaqad alimu, na hakika wamejua, laman ishtarahu, ambaye atakaye uchukua hono uchawi ama hono uganga, malahu fil akhirati min khalaq, hoyo kesho siku ya kiyama mbele ya Mungu hana fungu lolote atakalolipata.